Oya oya ni Argentina. Lakini mimi saa hizi mimi naona hii bill yani ipitishwe tu. Yani hii bill ya nini? Makeja. Hii ya makeja, eh. Juu watu walikuwa shajaza ile boma yangu kitambo. Nakumbuka time za unye. Hapana. Alafu unajua hatuna mali nyingine tutatoa deo. Tushakosana na hawa lami. Sisi tunataka kuwa Africa United, unaona? Hapana, ndo tuanze kwanza tujitax si wenyewe. Gaji tusaidie si wenyewe. Unaona? Hapana. Lakini si unaona mali nenda inatengeneza mabarabara nini? Eh? Saizi hiya mahao inafaa hata yule mse anajenga, eh? Yule mse wa chini yule. Unaona yule anaeka hiyo manini? Ana mix hizo masimiti manini? Fundi, eh? Fundi hiyo keja ikiisha pia kwa anakulia kwa kitu ka tax, unaona? Hivyo ndio mimi naona. Yaani kila mtu akulie tax kutoka yule mtu wa chini yule amejenga, eh? Alafu hizo keja tena isikue ati mamashini sijui ile lori ya nini na kamili ya simiti. Hapana, kila kitu ni mkono. Ile kazi hiyo simiti ingefanywa na hiyo lori, eh? Watu kaa kinde, unaona, wangechapa hiyo wax. Si ndio? Alafu hapa Jakaranda kwanza tunataka stadium pia. Stadium, the biggest stadium in Africa. Hiyo ganja silishatoka ama time za babu na mambo. Ama nije ku maintain si tu maintain. Tunafungua mashop huko chini, unaona? Pesa. Eh? Kinamba 9. Alafu uwanjo inagawanyishwa ya ruji na ya bolu. Eh? Na wakimbiaji. Si Dubai ilikuwa nga Qatar hiyo World Cup. Zile uwanjo mingi sasa zenye zitabaki. Hizo uwanjo zimebaki, unasikia hata hizo viti wanapeana sadaka. Hizo za Qatar. Mambo inakulia wapi tena wewe, waacha hizo. Na kushauku maintain study ni kio. Unasema nini? Yes, study lakini ilikuwa nyasi ama ni hizi green hizi za nini? Ni tough kama ile ilivyo pale. Sasa utaenda pelekaje ng'ombe zikule hizo vitu? Sasa hiyo tough inang'olewa nyasi inapanda. Oh, sema hivyo. Viti huko hizo zinabaki hivyo. Ajab kabisa. Lakini hiyo bill pitisheni jo. Juu? Hata kuomba madeni mayolo, eh? Kami ambasada wa diaspora naomba tu wanyake niaje petition hiyo bill iko nini? Tukisha taxi wa hiyo ganje tunaika through blockchain tuna inaenda wapi? Sisi ndio wananchi tunaipimi. Au sio? Si ni ganje mimi naona mali ganje iko. Eh? Kila mtu akulie, unaona? Juu tax ikichukuliwa nyingi, ganji yetu itakuwa nyingi na itatusaidia mafarmers nini, watakuwa wengi. Watu watabaki warudi mashambani kwanza wapande wafanya nini, unaona? Mabohol tuchimbe, yani mashida hizi zote ndogo ndogo tunamaliza na hizo ganji tumokota kwa wananchi. Hivyo ndio mimi naona. Na bado siko kwa gavana, ningekuwa mashallah, inshallah, Allahu Akbar. Kanairo ambasada, ajabu tu sana siku zote. Maridadi.